Ifuatayo ni simulizi iliyojengwa kati kati ya visa na matukio ya kweli. Kufa na kupona ni simulizi inayomhusu kijana mdogo Solomon. Amezaliwa katika familia masikini isiyojali umuhimu wa malezi bora. Lakini kati kati ya changamoto hizi, Solomon anataka kutoboa njia anazopita ili kufikia mafanikio yake. Ni kufa na kupona. Majina na maeneo katika simulizi hii hayana uhusiano kabisa na mtu yote aliye hai sasa ama aliyetangulia mbele za haki. Ikitokea kufanana kwa majina, basi ni sehemu ya simulizi. Mtunzi na msimulizi wa simulizi hii ni Christian Edward. Karibu na hii ni Kufa na Kupona, based on true story. Mahakama inakuhukumu kifungo cha miaka mitano jela na kazi ngumu ili iwe fundisho kwa wengine. Sauti ya hakimu ilipenya kama radi na kuutawanya moyo wangu vipande vipande. Na sasa mafunzo ya kunirekebisha tabia yalianza rasmi. Ni kufa na kupona. Kwa msikilizaji mpya, kufa na kupona kama jina lake lilivyo ni maisha halisi ya kijana Solomoni ambaye sasa anajikuta yuko mikononi mwa polisi na hatimaye anafungwa miaka mitano jela baada ya kumshambulia mama yake mzazi kwa mangumi na mateke na kumvunja mkono na mguu. Kisa Solomoni alipokwenda zake kwenye michezo Dodoma, akarudi nyumbani akakuta geto lake jeupe, kila kitu kilichokuwa ndani kimeuzwa: kitanda, godoro, TV, sabufa, kochi, vyombo, hadi jiko. Solomoni anapata hasira nyingi sana, akikumbuka kwamba pesa hizo amezipata kwa tabu sana. Kwa hivyo anashindwa kujizuia na kumshambulia mama yake vibaya mno. Baba yake anapojaribu kumkemea, naye anakutana na balaa la Solo. Na hapo ndipo njia nyepesi inakuwa ni polisi. Polisi hatimaye mahakamani. Na haya yote yanakuja katika wakati ambao Solomoni penzi lake linaonekana kuelekea kukamilika kwa msichana anayempenda sana, Aziza. Lakini lo, bahati mbaya sana, anafungwa miaka mitano jela. Nini kitatokea? Nilikuwa sijawahi kushika jembe kulima katika maisha yangu yote, ukiondoa ule ujinga tuliofanya katika shamba la shule. Nasema ujinga kwa sababu kamwe kile kilimo cha shamba la shule hakingeweza kufananishwa hata kwa nukta moja tu na kilimo cha jela. Mikono ilipata lengelenge. Malengelenge yakapasuka yakatengeneza vidonda. Lakini hiyo haikuwa ruhusa ya kukaa jela bila kazi. Na vidonda vyangu nilisukumwa na fimbo mgongoni kuendelea kulikumbatia jembe. Ilikuwa ni eneo kubwa la nyika. Ukiinama hapa mwanzoni hauruhusiwi kusimama mpaka kule umbali wa viwanja vitatu ama vinne vya mpira wa miguu. Watu 15 katika kikosi chetu tuliinama na kukwatua ardhi kwa kasi. Ukiwa na spidi kubwa ndio wokovu wako dhidi ya fimbo za nyampara. Na ole wako uwe nyuma nyuma, utageuzwa fuko la mazoezi kwa fimbo za nyampara. Na hiki ndicho kilichonitokea mara nyingi sana. Nilipigwa bila huruma, mikono na kiuno vilipochoka na kunisaliti shambani. Kuna wakati wamewahi kunipiga bila mafanikio, sikuweza kunyanyuka wala kutembea. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka, hata wangepiga mwaka mzima, kamwe nisingeweza kunyanyua jembe tena. Nililala hoi kama mbwa koko baada ya kazi ya kutwa nzima shambani.
Hakika hii ilikuwa ni sawa kabisa na kauli ya hakimu. Na kazi ngumu iwe fundisho kwa wengine. Haya yote yalikuwa ni matokeo ya wazazi wangu. Na hata sijui ningewafanyia nini nikitoka tena. Zilikuwa siku, wiki, miezi, mwaka, hatimaye miaka miwili. Ilikatika nikiwa nasota ndani ya jela hii ya kilimo mkoani Singida. Niliiona kama miaka elfu mbele yangu. Hii ilichochewa na tamaa yangu ya kuonana na Aziza tena, ambaye kwa kweli sikujua lolote kumuhusu na sikuwahi kumuona tangu siku ile mahakamani. Nilikutana na wafungwa watukutu waliochoshwa pia na maisha ya jela. Jela si tu kwamba haikuwa eneo maalum kama chuo kumpeleka mwanao ukitarajia kwamba baadaye ata graduate na kukuletea matokeo makubwa nyumbani kwako. Hapana. Jela ilikuwa sehemu mbaya iliyopoteza vipaji vya watu, iliyopoteza malengo ya watu, fikra na ndoto zao zote zilizikwa pamoja nao. Jela ilikuwa ni kaburi lililokuwa linahema. Nilikutana na watu wengi waliopoteza ndoto zao, heshima yao, pesa zao, thamani yao kwa sababu tu ya ile neno moja, jela. Kama jela halikuwa eneo la kumhifadhi adui yako, ukiamini kwamba ni mwisho wa matatizo. Jela ilikuwa ni sehemu ya kwenda kumkomaza adui na kumfanya kuwa adui mara saba zaidi. Akitoka hapo anakuwa ni hatari kuliko kawaida. Na bahati mbaya sana, moja ya kitu nilichojifunza wakati wote huu nikiwa jela ni kwamba kisasi chako kinaweza kikalipwa na mtu mwingine. Inategemea na tu umnaushawishi kiasi gani katika jela. Lakini wengi waliotoka jela waliahidi kwenda kutimiza visasi vya wenzao waliobaki jela. Sijui, labda kwa sababu tayari tabia zangu zilibadilika. Labda kwa sababu magenge yangu yalikuwa ni wahuni. Lakini kama sikuwahi kukutana na mtu anayesifia jela akiwa ndani ya jela. Waliosifia jela walijisifia kwa sifa za kijinga. Mimi nimekaa jela nyingi. Jela kama zote, utaniambia nini? Ujinga juu ya ujinga, sifa za kijinga. Na ili uheshimike jela ilibidi useme wewe umefungwa kwa kesi ngumu sana. Heshima yako haiwezi kupatikana kwa kukamatwa na gongo. Heshima yako haiwezi kupatikana kwa kumpigia kofi mama. Kwa wakati wote hata mimi nilidanganya mashtaka yangu ili niendelee kuheshimika mbele ya wafungwa wenzangu bwana. Badala ya kuwa chuo cha mafunzo, jela huku palikuwa shimo la mateso. Badala ya kunijenga kitabia, jela iliniharibu mara mia zaidi na kuzifanya tabia zangu kuwa sugu mara nyingi zaidi ya zile nilizokuwa nazo. Jela ilikuwa inakaribia kumtengeneza jambazi wa baadaye badala ya raia mwema wa kesho. Wasimamizi wa jela waliifanya jela kuwa sehemu ya kupangia mikakati ya uhalifu mkubwa wa baadaye. Hilo nililijua tu nilipojipata sehemu ya wafungwa waliosuka mpango wa kutoroka jela. Naam, mpango wa kutoroka jela. Kiongozi wa mpango huu kabambe alikuwa mfungwa mzoefu jina lake Dingi. Alijulikana kwa jina hilo jela nzima. Ukiondoa ukorofi wake alikuwa pia ni nyampara. Mpango huu tuliusuka kwa miezi sita sasa na ulikuwa tayari ukisubiri tu utekelezaji. Mpango wa kutoroka jela uliwashirikisha wafungwa sita na mimi nikiwa miongoni mwao. Katika mpango tulikusudia kutoroka kwa pamoja tukiwa eneo la kazi za shamba. Kwa muda wote huo wa miezi kadhaa, mpango ulikuwa unasubiri mahindi yafikie wakati wa mavuno. Hapa tuliamini itakuwa rahisi kutoroka na ni vigumu kukamatwa. Kitu kingine tulikisubiri ni kupangwa pamoja. Maana tangu tukubaliane kwamba muda umewadia, tulikuwa tunavurugwa vikosi mara kwa mara. Utadhani askari walijua kusudio letu. Kwa hiyo kwa miezi miwili tulisubiri kupangwa pamoja katika kikosi kimoja. Ilituchukua mwezi mmoja baadaye kabla ya kuletwa pamoja tena katika kikosi kimoja.
kundi la watu 15 lakini ndani yake watu 7 tulikula njama ya kutekeleza jambo letu bwana. Leo ndio leo. Dingi alitudokeza tujiandae kisaikolojia. Asubuhi ya leo wakati tunatoka ndani ya jela hii niligeuka kuitazama kwa mara kadhaa kama ishara ya kuiaga. Mapigo ya moyo yalikuwa mpera mpera kwa hofu. Ngi. Vipi nikikamatwa? Nilijiuliza nikitumia sekunde kadhaa kuwaza hatima yangu. Ni wazi kwamba kama ningekamatwa ningeozea jela. Muda wa kuishi jela ungerefushwa maradufu mbali na kipigo ambacho ningepokea. Twende. Sauti ya askari haikunipa muda kutafakari sana. Tulifanyiwa ukaguzi wa kawaida na kisha tukaanza safari. Eneo tulipopaswa kwenda ni umbali wa kilomita 8 kutoka ngomeni. Lakini tulitembezwa kwa miguu, askari wawili mbele na wawili nyuma. Wote walikuwa na silaha za moto tayari kwa lolote. Leo, tofauti na siku nyingine, wafungwa wengi tulikuwa kimya. Na hasa sisi tuliokuwa na mpango ovu kutoroka. Sauti za nyayo na sauti za ndege na wafungwa wa vikosi vingine ilisikika vizuri sana. Nyuma yetu na mbele yetu pia kulikuwa na makundi mengine ya wafungwa. Kwa hiyo mpango wa kutorokea njiani hapana, tuliukataa. Tulisubiri kwa hamu na shauku kubwa kufika kwenye kona moja ambayo huwa tunagawanyika. Hapo ndipo mpango wetu ungekuwa tayari kutekelezwa. Tembea, mnalala sana nye. Nyampara alifoka na mfungwa nyuma alichezea fimbo. Hiyo ndio hasara ya kukaa nyuma wakati wa msafara. Unapigwa kwa kosa lisilokuhusu kabisa. Maana anayeamua utembee kwa spidi gani ni yule aliye mbele yako bwana. Baada ya dakika 15 hivi tulikuwa eneo la matengano. Aya watoto wa mama, aya hawapinye, mnalolote. Aya bwana baadaye. Ni baadhi ya maneno tuliorushiana na wafungwa wa vikosi vingine. Ilikuwa ni kawaida kutaniana kila tulipokuwa tunatengana hapa. Niligeuka kumtazama Dingi aliyekuwa nyuma ya msafara. Hakuniashiria jambo lolote kwa ishara wala kwa macho. Mbele yake walikuwepo Kiduvi na Gunda, ambao wote walikuwa na kazi maalum. Nao pia kama ilivyokuwa kwa Dingi, hawakuwa na ishara yeyote ile. Nilirudisha macho mbele. Napo kama ilivyokuwa mpango walikuwepo wawili. Chodo na Shudi. Wao waliongoza msafara huu kwa kasi sana. Wala hawakugeuka kabisa. Maana waliifahamu ishara ya tukio lenyewe. Mimi nilikuwa katikati ya msafara. Pembeni yangu Juli Supatoro. Yeye alikuwa na kazi yake maalum. Nilimtazama kila mtu kwa jicho la kidadisi. Lakini nilijipata kwamba ni mimi peke yangu niliyekuwa na wenge hapa. Mapigo ya moyo yalikuwa juu kabisa kiasi cha kuumiza kifua changu. Nge. Kila nilipojaribu kujisahulisha nilishindwa. Mawazo ya kushindwa zoezi hili la kutoroka yalinitisha zaidi kuliko kawaida. Plani hapa ilipaswa kuanza kwa Juli Supatoro baada ya ishara kutoka kwa Dingi. Ilipangwa kwamba Juli ataanguka ghafla akilia kama mwenye kifafa. Na kisha hapo ningefuata mimi kwa mtindo huo huo. Kitendo hicho kingezua sokomoko kubwa miongoni mwetu. Hapo kitendo bila kuchelewa, Dingi na wenzake wawili nyuma wangewakabili wale askari nyuma ya msafara. Halikadhalika mbele Chodo na Shudi wangewakabili wale askari wa mbele. Mimi na Juli tulipaswa kuamka wakati huo na kutoa msaada kwa wenzetu nyuma na mbele. Wale ambao hawakuwa kwenye mpango, uhakika ilikuwa ni kwamba watakula kona na hii ingeongeza mvurugiko na urahisi wa sisi kukimbia.
Varangati hili lingeleta matokeo makubwa mawili zaidi. Moja, kutoroka jela ndio ilikuwa lengo kuu la mpango huu kabambe. Lakini katikati yake tulikuwa na mpango nambari mbili. Nao ilikuwa ni kuondoka na silaha zote nne za askari hawa, yani bunduki. Kulikuwa na ahadi ya milioni 40 ambayo Dingi aliratibu, na alituhakikishia kwamba mteja wa bunduki yupo na anatusubiri. Na ili kutuhakikishia, alisema hata kifungo chake ilikuwa ni njia ya kuzipata silaha hizo. Bas, hii ni kusema kwamba kila silaha ingeuzwa kwa thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo pesa ya kuanzia maisha ilikuwa wazi wazi, mara baada ya maisha ya jela. Kuhusu swala la kukamatwa na kurudishwa Lupango, halikuwa na shida, maana kwa mujibu wa Dingi usalama ungekuwa 100%. Kwa kuwa alituahidi kwamba kituo cha kwanza tukitoka hapo itakuwa ni kwa mganga wake Dingi. Chale kadhaa tu mwilini zingetulinda dhidi ya mikono ya askari. Yaani kwa maelezo ya Dingi, dawa hiyo ilikuwa ni kiboko, tena yenye uwezo wa kuwasahulisha askari jambo lolote lile. Na kwa hiyo tungeweza hata kurudi na kupita tena jela bila tatizo wala kukamatwa kama tungechanjwa dawa hiyo. Ni story hiyo tu niliyoiwekea tumaini kwamba nitakuwa salama tena. Na hii ndio maana nilikubali kuwa sehemu ya timu ya mpango huu wa kutoroka jela bwana. Ndio, ili niwahi kutoka nimtafute Aziza tuanze maisha ya kifamilia basi. Hakuna ambacho kingenishinda, maana kama pesa ya kuanzia maisha ningekuwa nayo tena. Tena ningekuwa huru mtaani. Hata askari wasingeweza kunikumbuka tena. Kwa dawa moja tu ya mganga wake na Dingi bwana. Lakini yote hii ingewezekana tu mara baada ya kufanikiwa kutoroka. Tulikuwa tumebakiza umbali wa kilomita 2 hivi kufika shamba, na bado sikusikia ishara yoyote ya Dingi. Wasiwasi wa kutofanikisha swala hili uliongezeka. Nilishindwa kujizuia, nikageuka nyuma tena kumtazama Dingi. We, mbona macho pweke pweke? Era la video, era facciamo, faccio fare a fare già fasse sto alla ora. Dingi alinirudisha shingo mbele kwa maneno makali na mengine nisiyoweza kuyasema hapa. Sikutegemea hata kidogo kusikia sauti hiyo ya ukali dhidi yangu. Nilijipata natetemeka mwili mzima kwa uoga. Na hapo nadhani angekuwa karibu yangu angenipiga fimbo nyingi sana. Nilichanganyikiwa nisijue nini kinaendelea kwa Dingi. Maneno makali yaliyoambatana na matusi yaliumiza sana moyo wangu. Na kama waswahili wasemavyo, nafsi iliyonyanyaswa hutoa ishara ya unyonge. Hivyo ndivyo nilivyokuwa kwa sasa. Hata wazo la kutoroka lilianza kupoteza mvuto kwangu sasa. Wasiwasi na hasira kwa pamoja vilinikabili. Kwa nini Dingi anikemee? Niliwaza muda wote. Ni kweli amewahi kunikemea kama nyampara, tena mara nyingi tu na fimbo amenichapa. Lakini leo ilikuwa tofauti bwana. Ah, bora angeishia kwenye maneno machache ningemuelewa, lakini kitendo chake cha kuendelea kuniporomoshia matusi kiliniudhi sana. Alinitoa kwenye mawazo ya kutoroka bila kupenda. Pepo la hasira lilinivaa mwilini na kunishinda tabia. Jambo alilolifanya alikuwepo kwenye makubaliano yetu kabisa. Yaani, huo ukali wake haukuwepo kwenye script ya muongozo wa kutoroka jela bwana. Niliwaza mengi kwa haraka akili ikivurugika. Niliona nafasi kubwa ya yeye kutugeuka mpango kitiki na kutuacha solemba. Ndiyo, kwa ubabe aliyokuwa nao, nani angemfanya nini? Au anataka kuniondoa kwenye mpango kutoroka nini? Ah, kila wazo lilimulika nafsi yangu na kuniongezea makwazo zaidi. Hapana, sikubali.
Nilikuwa tayari kumwaga ugali muda huu. Moyo usaliti uliteka akili yangu. Sasa nilikuwa nawaza namna ya kuutoboa na kuharibu mpango mzima wa kutoroka. Nilimezwa na dunia ya mawazo kiasi cha kusahau chochote kinachoendelea. Hata sielewi ni kwa nini sikutaka kumuazia vyema bwana huyo. Labda ni mbinu ya kumchanganya askari hivi ama vile. Hayo kamwe hayakunijia kwenye kichwa changu. Wala sikutaka kufikiria zaidi ya usaliti. Kama mbwai na iwe mbwai, hatoroki mtu hapa. Ni kufa na kupona. Usikose kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii ya kufa na kupona. Ifuatayo ni simulizi iliyojengwa kati kati ya visa na matukio ya kweli. Kufa na kupona ni simulizi inayomhusu kijana mdogo Solomon. Amezaliwa katika familia masikini isiyojali umuhimu wa malezi bora. Lakini kati kati ya changamoto hizi, Solomon anataka kutoboa njia anazopita.